Naam, ni hotuba ya Ibrahim Traore, na anachokiongelea katika hotuba hii anasema, Afrika, bara hili ambalo limeteseka na linaendelea kuteseka na mabeberu kwa muda wa miaka 500 sasa. Mabeberu hawa wana dhana moja tu akilini. Afrika ni himaya ya watumwa. Hivi ndivyo wanavyoiona Afrika kwao. Waafrika ni wao, ardhi yetu ni yao. Ardhi yetu ni yao. Hawajaweza kamwe kubadili mtazamo wao hadi leo. Inasikitisha, mbali na kwamba ukoloni Afrika uliisha, ila ukoloni mambo leo bado upo. Na wazungu wanaona Afrika bado ni yao, na Waafrika mpaka sasa tunachukuliwa kama watumwa. Lakini wanaendelea je? Kwa bahati mbaya, tangu miaka 1960, wakati huu unaoitwa uhuru uliopotelewa kwa Afrika, wameweka vibaraka wengi Afrika. Na kulingana na wao, vibaraka hawa ni vibaraka ambao ni wenyeji wa Afrika. Vibaraka hawa wa kienyeji ambao tunawaita watumwa wa mabeberu, leo hawana lengo lingine zaidi ya kuishi kama mabwana zao wanavyowataka, kuwaridhisha mabwana zao na kufanya kila kitu ambacho mabwana hao wanaamuru. Wanaiba, wanapora majimbo yetu, wanaleta kila kitu kwa bwana wao, na utajiri wao unawekwa na mabwana zao, yani hawa vibaraka. Wanafanya kila kitu kuishi kama mabwana zao na kumridhisha kila wakati. Wakati mabeberu wanaamuru, wao wanatekeleza. Unajua hawa watumwa ni akina nani? Naam, tutakuelezea. Ni watu wasio na utu, wasio na maadili, wasio na utu kabisa. Lakini bwana mtumwa ameshajua jinsi ya kuwatambua watu hawa. Siku zote wako tayari kuwasaliti ndugu zao ili kumridhisha bwana mkubwa. Wametusaliti tangu uhuru, na wengine wanaendelea kutusaliti leo kwa faida ya bwana zao. Watu hawa daima wanaendelea dhidi ya uwezekano wote kupora Afrika na kuwasaidia mabwana wakubwa wao kuipora Afrika na mali za Afrika. Wanatangaza kwa fahari kila mwaka katika tafiti zao za kiuchumi. Burkina Faso ni nchi masikini zaidi, Mali ni nchi masikini zaidi, Niger ni nchi masikini zaidi. Tumeorodheshwa kati ya wa mwisho. Vizuri sana, kama sisi ni masikini kama wanasema, basi ilipofika wakati wa kuchukua jukumu tuliwaomba hawa mabwana waondoke. Kwa nini hawataki kuondoka ili hali mataifa yetu ni masikini? Tunapochukulia swala la Niger, kwa zaidi ya miaka 40 baadhi ya nchi zimekuwa zikitumia uranium kujitengenezea nishati kutoka Ottawa hadi Paris. Barabara zimeangaza, ni mwanga, lakini nchini Niger ni giza linalotuhudumia. Ukienda kwenye majimbo yetu, ardhi yetu inachimbwa kila mahali kutafuta madini ya thamani kama dhahabu, lakini mara nyingi hakuna hata barabara moja inayopitika kufikia maeneo yanayonyonywa au yanayonyonya dhahabu, achilia mbali huduma fulani za msingi za kijamii. Ndiyo maana tuliamua kuasi na kuchukua hatima ya nchi zetu mikononi mwetu. Hii ni hotuba ya bwana Ibrahim Traore, mtaalamu huyu ambaye alihutubia iliyokuwa siku ya Jumapili tarehe 30 ya mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7, walipokuwa wamekutana awa miamba watatu katika taifa la Niger pale kwa General Abdrahman Tchane. Lakini na Assimi Goita naye ambaye ni kanali, kwa sababu Ibrahim Traore yeye ni captain. Assimi Goita, kanali huyu ambaye ndiyo kiongozi wa Mali, naye aliongea. Assimi Goita alisema hivi kwenye hotuba yake, alitoa hotuba kwa maelfu ya watu waliokuwa wamekusanyika katika uwanja wa michezo. Alisema hivi, kwanza alizungumza kwa lugha ya Bambara kwa sababu karibu kila mtu alikuwa anaielewa. Alizungumza mambo mengi, lakini kwenye video hiyo fupi alisema kuwa ECOWAS walipoweka vikwazo vyao kwa Mali nyuma mwaka wa 2022, waliamua kwenda Guinea kuagiza na kuuza nje kupitia bandari zao. Nadhani nini? Wengine walipolipa ada zao za bandari waligundua kuwa raia wa Mali walipaswa kulipa mara tatu zaidi ya ada za kawaida. Goita alisema huo ndio tunaouita ugaidi wa kiuchumi.
Alisema hayo yote yalifanywa ili kuizuia Mali kutumia bandari ya Gine kwa sababu ilikuwa imeshapinduliwa tayari. Baada ya hapo alisema walichapisha noti feki za franc CFA ambazo walikuwa wanajaribu kuingiza sokoni ili tu kuporomosha uchumi. Lakini namshukuru Mungu noti hizo zote feki zilikamatwa na kuharibiwa. Sawa, mambo mawili ya haraka. Moja ni aliyedhibiti bandari ya Gine ilikuwa Borola. Na Boroli ni nani? Ni mfanyabiashara wa mafia na mafia wa Ufaransa. Angalia ndani yake na utaelewa ninachosema. Hata uwanja wa ndege wa Gine ulikuwa unatumiwa na Wafaransa. Lakini Domboya aliweza kubadili hilo. Kwa hivyo ni salama kusema kwamba kwa hakika ilikuwa Ufaransa iliyokuwa ikitoza mali mara tatu zaidi ya ada za kawaida. Mbili, ni nchi gani iliyochapisha faranga ya CFA kwa nchi 14 za Afrika? Unajua ni Ufaransa. Je, umesikia kuhusu Operation Persil? Vizuri, kumbuka huko Gine, wakati Sekotule aliponyakua uhuru wa nchi yake kutoka kwa mikono ya Ufaransa mwaka 1958, alitaka kukataa faranga ya CFA na kuunda sarafu yake mwenyewe mwaka wa 1960. Generali D. Gaulle alifanya nini? Alikwenda kuchapisha noti feki na kuivamia nchi kwa lengo moja tu la kuangusha uchumi wa Gine. Hiyo ni hatari ya operation. Kwa hivyo, ikiwa Goita alisema kuwa waliweza kukamata noti zote za benki bandia, ujue kwamba alikuwa anazungumzia Ufaransa. Kwa nini naposema watu hawa hawajabadilika, watu wanadhani ninatia chumvi? Haya si maneno ya bure, kama vile Roma haibadiliki, Wafaransa hawa hawajabadilika. Hii bado ni hotuba ya mtaalamu Kanari Asimi Goita. Kadri unavyochelewesha ndivyo unavyokabiliwa na hujuma, kutokuheshimiwa, majaribio ya mauaji, na huwezi kudai kuwa sisi ni watawala. Kuunda sarafu kwa kweli ni rahisi sana, ni usimamizi wake ambao hufanya tofauti. Sigmund Freud aliwahi kusema watu wengi hawataki uhuru kiukweli kwa sababu uhuru unahusisha wajibu, na watu wengi wanaogopa kuwajibika. Lakini ninyi watu msiogope kuchukua jukumu. Uliwaambia wataalamu wako wanafanyia kazi sarafu yetu ya pamoja. Wahimize, mimi ni mgonjwa na nimechoshwa na faranga hii ya Ufaransa. Ni jambo la aibu kwamba miaka 64 baadaye sisi ndio tunaendelea kutumia ng'ombe wa maziwa wa Ufaransa. Maliza hiyo pesa ya ukoloni jamani kwa haraka. Hii pia ni hotuba ya mtaalamu Kanari Asimi Goita ambaye walikuwa hapo katika taifa hili la Niger, miamba hawa watatu wakiwa wamekutana katika kile ambacho waliwekeana mikataba na kuingia makubaliano kwanza ya usalama wa uo ukanda wa Sahel. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo wameyaongelea. Kwa haya mataifa matatu yameungana katika mambo ya msingi katika kuweka uchumi, kwa sababu hizi nchi zote tatu zinaongozwa na wanajeshi. Burkina Faso yupo Captain Ibrahim Traore, Niger yupo General Ibrahim Tchiani, na Mali yupo Kanali Asimi Goita. Hizi ndizo hotuba zao, na mimi nikaona penzi mtazamaji mwanaukuwa Mwafrika na IBM Channel, niweze kukusogezea hotuba zao walizokuwa meziongea tarehe 30, miamba hawa watatu walipokuwa mikutana katika taifa la Niger. Asanteni sana na endelea kuwa pamoja nasi hapa katika channel hii ya ukuwa Mwafrika. Asante.